Tuangazie makala ya mwanamke bomba, ambapo hii leo tunamvisha taji Winfred Ndungu kwa kazi yake ya kuuza viungo. Winfred aliamua kuacha kazi na kujitosa katika kazi hiyo ambayo sasa inatoa ajira kwa vijana na wanawake wengi kutoka eneo la Magharibi. Hii hapa simulizi yake. Mimi naitwa Winfred Nyambura Ndungu na mimi ni mwanabiashara. Watu wananijua kama mama nyungu. Kila mtu hapa ukiuliza mama pots atakwambia ni mimi. Nilikuwa nafanya kazi ya brand management, marketing and brand management. Hiyo ndio kazi yangu na ndio nimesomea. So nikafanya na kampuni kadhaa kwa hizo departments kama miaka 20 hivi. Nikafika mahali sasa nikaona hata mimi nafaa nikuwe na kitu yenye inaweza nifanya nitafutie watu wengine riziki yao yenye tunaweza wapatia. Venye mimi nilipata nafasi ya kufanya kazi na hizi kampuni, nitafutie wengine nafasi ya kufanya kazi, ndio nikaanzisha The Creed Public. Na nilikuwa natafuta kitu yenye iko unique kwa market, na tena nilikuwa natafuta kitu yenye inaweza saidia watu wa kutoka rural areas. Wamama nyumbani wana struggle hata kufeed watoto wenye wamebaki nao, wana struggle kufeed familia zao. Tukaanzisha hii kampuni ya Creed Public kusaidia hawa wamama kwanza, like more of an empowerment program. Wanatengeneza nyungu mingi lakini hakuna outlet ya kupeleka hizi nyungu kwa soko zingine. So tukaona ni vizuri tuanzishe, tukue na ofisi na store Nairobi yenye tunaweza fanya distribution kutoka hapo. Number 2, nilikuwa natafuta kitu yenye inaweza saidia watu kwa health benefit. Tukafanya research kama miezi 2-3, tukaanza na water pot. Baada ya kuanzisha na hiyo ya maji, tunaenda kwa customer anasema mimi ukileta ya maji nileteza kupika 2. So za kupika zikaanza kuingia. Kwa sasa tuko na bidhaa kadhaa. Bidhaa zenye tuko nazo ni nyungu ya maji, nyungu ya kupikia, tuko na tanduri za hoteli na za kutumia nyumbani. Bado tunatengenezanga masahani, vikombe, na bado tunatengeneza majiko. Hizi majiko zina save energy. So unatumia makaa kidogo ama briquettes. Unataka kumove kutoka chako watu watumiange briquettes kwa sababu ya carbon monoxide. Hivi sasa kuna ushindani mkubwa katika sekta ya vyombo vya kupikia. Unafanya nini wewe, ama ni kipi ambacho unajiamini nacho ambacho unaona kitakusaidia kudumu katika hii biashara? Nyungu iko na benefits mingi sana kuliko hizo sufuria zote, hata zenye zinakuja saa hii. Nikikupatia githeri ya nyungu yangu na upewe githeri ya yenye imetoka kwa pressure cooker, uta notice difference. The taste in a taste difference, kwa sababu hii inakuanga na earthen taste. Kuna minerals mingi sana zinakupatikananga kwa clay. Hizi minerals ile nyungu inapika inaweza kuzichanganya kwa chakula. Hizo minerals zinasaidianga mili zetu. Kuna nyungu zenye zinaenda haraka kuliko zingine. Kama hizi zinaweza chukua muda hapa, hizi zinaweza enda haraka kwa sababu ya design yake. Hii nyungu unaweza pika nayo na usave nayo. So venye tunafanyanga, tutapata hizo sufuria maridadi maridadi, tunachukua tunaenda tuna match hiyo design. Ukimatch hiyo design utengeneze product mzuri na kifuniko, utapata zinaenda. Uzuri wake ni kuwa chakula yenye imewekwa kwa nyungu inaweza kaa kama 40 minutes kama haijakuwa baridi. Hot pot hata ukiweka hizo 40 minutes, either ukiangalia kitu kama stew itakuwa imechange ka taste kiasi, nyungu haiwezi. Chakula yenye imerara kwa nyungu haiwezi ganda. Wale kina mama na vijana kule mashinani ambao wanakusaidia sana katika biashara hii, nia yako ilikuwa pia ni kuwainua. Utawazungumziaje kwa sasa kutoka ulipoanza nao na pale ulipofikia? Tumewa move step moja peke yake. Wacha niseme ni step moja. Hatuja kuwa na massive project yenye tunaweza sema ati tunachukua nyungu karibu za 3 million zenye zinaweza wasaidia. But in the near future, our projection ni kuwa tuwapeleke kwa steps zingine kama 10, mahara mtu anaweza jisimamia kila kitu, mahara sio lazima mimi niende huko chini watengeneze ile kitu mimi nataka. Na wapigia tu simu nawaambia nataka nyungu 200 ama 300 ya hii design nitengeneze. Hizi zinatengenezwa na vijana wadogo wenye wako 22 years to 27 years, ndio wame wamekuwa wakijua kutengeneza hizi designs mpya. As much as kuna benefits bado mingi, changamoto zinakuwa kibao pia. Changamoto ya kwanza ni product ni delicate. So mtu mwenye unatafuta mwenye anafaa kuhandle hizi vitu ni mtu mwenye ana hiyo passion ya kufanya hii kazi. Kwa sababu hizi si vitu unahamisha leo, unahamisha kesho, unashinda ukizihamisha hamisha.
Tena na ya pili ni production. Unaweza kuja kwa hii store upate hatuna hata nyungu hata moja yenye tunaweza uza, kwa sababu kukinyesha sana huko mashinani hakuna mahali tutatoa hizi nyungu. Lazima zipatiwe hiyo process. Unapata hii nyungu moja kutengeneza inachukua muda kama wa 21 ama 28 days. So lazima nikae na hiyo flow na mtu mwenye anaelewa, mwenye ako passionate kufanya hiyo kazi, ajuange hizi ziko karibu kuisha, wacha tuode zingine. Miaka mitano ijayo naona tukifanya shipments kubwa kubwa za kwenda, tuko na offices in other countries. Sasa hii ile ofisi tuko nayo ni watu wananunua kidogo kidogo in South Sudan, Uganda. Nataka kufika mahali yenye hii kampuni imejisimamisha, kama wini hayuko hii kampuni itarun. So biashara ziko na kazi iko. Naambia watu watoke tu wakuwe na open mind, mtu atafute kitu yenye anaweza fanya, atafute riziki. Sio lazima utengeneze 1 million in a month. Unaweza tengeneza 200 in a day na by the end of the month uko na 30k yako ama 60k yako. Hiyo ni pesa mzuri yenye inaweza risha familia kwa hii uchumi yenye tuko nayo Kenya hii.